Yo, what's up everybody, my name is Deluxe Odi, the man of the people, Bruno Fernandez, Hernandez Papiti, unaangalia Niweza TV. Nikukumbushe tu, usisahau kusubscribe pamoja na kuturn on notification kwa mziki mpya ambao tunakwenda kuandaa right now. Mziki mpya utakuwa unaitwa The Cycle, kwa sababu tunaishi nao, hatujui kama wao wanajua, lakini wao wanajua kama sisi hatujui kama wao wanajua. Kwa hivyo nitakuwa nakuletea na mwanangu Brighton ili kuweza kukujulisha watu ambao wanajua lakini wao hujui kama wao wanajua. So stay tuned and get together.